Zuma Online TV, the source of knowledge. Mambo vipi mtazamaji wa Zuma Online TV, ni kualike tena katika mfululizo wetu wa mafunzo unaoendelea hapa Zuma Online TV, ukiendelea kupata elimu kuhusiana na masuala ya editing na vitu kadha wa kadha. Na leo nitakufundisha namna gani unaweza kuexport video yako kwa ubora ambao ni mzuri, lakini kwa kuzingatia MBs ama zile megabytes zikawa chache kiasi chake. Kwa hiyo baki na mimi, jifunze pamoja na mimi ili uweze kujua unapomaliza kuhariri ama unapomaliza kuedit video yako ni kwa jinsi gani unaweza uka-export, kwa sababu imekuwa pia ni changamoto ama ni challenge kubwa sana kwa watu walio wengi. Mimi ni Steve Mulaki, twende pamoja. Yes. Baada ya kuhakiki kwamba umesha hariri video yako kwa kiwango ambacho unakihitaji, kwa mfano kama hapa unaona video yangu hii nime-edit, nimekata makosa, lakini pia nimevua background, nikabadilisha background. Sasa nikufundishe namna gani ambavyo unaweza uka-export video yako. Hatua ya kwanza kabisa, unapotaka ku-export ni lazima uhakikishe kwanza unakuja kwenye file. Ukishakuja kwenye file utakuta neno export, utalitafuta, utakuta export, hii hapa export. Then utakuta kuna kitu kimeandikwa media. Kwa hiyo unakuja kwenye file, export, then media. Utapress kwenye media hapo. Itakuonyesha, itafunguka media. Yes. Kwa hiyo kitu ambacho nataka export ama kukiproduce ni hichi ambacho kinaonekana hapa. Kwa maana hiyo lazima mtazamaji ujue exporting setting ambazo zinatakiwa zifanyike hapa ili kazi yako iweze kuwa na ubora, lakini pia kazi yako iweze kwenda kuplay kwenye device tofauti ambazo utakwenda kuziplay. Cha kwanza kabisa cha kujua hapa kwenye export setting ni format, kwamba unatakiwa kutumia format gani. Sasa format itadepend unataka kwenda kuplay kwenye device gani. Kwa mfano nikipress mshale hapa mwisho kwenye format, utaona kuna format za namna tofauti. Ukiproduce kama MP3 na maana itakuwa ni audio peke yake ya hii video, au utaweza kuproduce video. Lakini kwa leo tutaproduce kwa mfumo wa, unapotaka kuproduce kwa mfumo wa DVD, kuna MPG2 DVD, kuna MPG2 Blu-rays, kuna MPG2 kama MPG2. Kwa hiyo ina depend unataka kuproduce kwa mfumo gani. Lakini leo tutajifunza kuproduce mfumo wa MP4 ambao utakuwa na quality nzuri kabisa. MP4 unaweza ukaitafuta hapa mtazamaji, usiione hapa kweli hamna MP4. Hata ukitafuta, hii ni MPG4 sio MP4. Hii ni MPG2 DVD, MPG2 Blu-rays, MPG2 MP4. Nyingine ukiziproduce zinakuwa tu kama picha za still na kadhalika. Kwa ukitaka kupata MP4 kwenye Adobe Premiere yoyote, inakuwa presented na H264. Hii ndio ina stand for MP4 ama inasimama kwa ajili ya MP4. Kwa hiyo ukichagua tu hii H264 utakuwa tayari umechagua MP4. Na ukishachagua hii, unaweza kuona hapa chini kuna mahali pameandikwa estimate file size. Utaona hichi kitu unachokiproduce kitakuwa na MB 18. Nataka uone kwamba hii ikiwa na 18, je, tukibadilisha format nyingine hapa ama tukibadilisha format nyingine itaonyesha ukubwa wa kiasi gani. Kwa mfano nikiweka MP4 lakini ambao ni Blu-rays, utaona imepandisha hizi MBs hapa, zimekuwa estimate file size MB 46, tofauti kabisa na kule mwanzo. Kwa hiyo ambao sisi tutatumia H264. Utaona hapa imekuwa MB 18. Kwa hiyo hii itakusaidia kwa sababu wakati mwingine inawezekana umetengeneza video kubwa sana ukakuta hapa zimekuwa GB za kutosha nyingi kiasi cha kwamba sasa inakuwa ni shida. Kwa hiyo ukiweka H264 kidogo itapunguza hapa. Ukishamaliza kuweka format yako ya MP4, utakuja hapa chini sehemu iliyoandikwa match source, iliyoandikwa preset.
utakuta kuna match source, high bitrate. Inaweza kuwa high bitrate au inaweza kuwa vyovyote, lakini ni vizuri zaidi ikawa medium bitrate. Na ni kwa nini iwe medium bitrate? Ni kwamba itaenda kumechi na source yoyote ambayo utakwenda kuitumia kwa ajili ya kucheza. Ukiweka high bitrate, sometimes kuna simu, hata kwenye simu ukitaka kuplay ukiweka haitakubali kucheza kwenye baadhi ya simu, lakini ukiweka medium bitrate mara nyingi sana itakuwa accepted. Kwa maana hiyo hapa tutachagua, ziko nyingi, ziko mpaka za Android phone. Unataka kuplay tu kwenye simu kawaida, unataka kuplay sijui kwenye tablet sijui nini, ziko nyingi. Hata ukishuka chini hapa mtazamaji, utaona ziko nyingi, Android tablet sijui nini, mpaka zile za kuupload YouTube moja kwa moja utaziona ziko hapa chini kabisa. Utaona kuna sehemu ya YouTube, kuna Vimeo, kuna YouTube. Hizi zote hizi ni setting ambazo unaweza ukaziset kama unataka kuupload video yako YouTube moja kwa moja. Lakini sisi hapa tutaweka, kwa sababu iko high bitrate, na unaona high bitrate hapa bado ni 18, lakini tukiweka medium still itakuwa na ubora ule ule, lakini itapungua zile MBs. Utaona sasa imekuwa na MB 5. Very easy, naweza nikaweka hata kwenye simu, naweza nika play popote na ikakubali. Kwa kwenye preset hapa ni vizuri ukiweka match item, match source ikawa ni medium bitrate. Then baada ya hapo sehemu ya nyingine ambayo unatakiwa kuiset ni hii iliyoandikwa output name. Output name ni sehemu gani unataka kazi yako iende ikakae. Kwa hiyo utapress hapa, alafu utaielekeza. Kwa mfano mimi leo nitachagua faili langu la Zuma TV ambalo ni hili limefunguka hapa, alafu nitaandika jina la hii kazi ambayo nataka kuiproduce. Mfano mazoezi kamili. Mazoezi kamili, kwamba unaona naenda kuproduce kazi yangu, lakini nimeipa jina mazoezi kamili, nimeiweka kwenye faili linaloitwa Zuma TV. Na wakati huo ukiangalia hapa kwenye save as type, utaona huku mwisho, japo huku tuliweka 264, lakini utaona hapa imekuwa presented kama MP4. Ndio maana nilikwambia unaweza ukatafuta MP4 hapa usiione, lakini MP4 inakuwa presented na inawakilishwa na hii H264. Baada ya hapo nitasema save. Baada ya kusave, nitakuja hapa chini sasa kwenye sehemu ya kuexport. Utaona hapa chini kuna sehemu imeandikwa export. Kwa hiyo nitabonyeza hapa export. Utaona video yangu ina export hapa. Itahesabu, ikifika 100 itakuwa imemaliza kuexport. Na nina uwezo wa kwenda kuifungua sasa, nikaiplay, nikaitazama inavyoonekana na kadhalika. Mradi tu nakumbuka kwamba nimeisave kwenye location gani, kwa sababu nilikuja hapa kwenye output name na nikaielekeza ni wapi kazi yangu iende ikakae. Kama unavyoona mtazamaji, ina produce. Yeah. Then ikimaliza itafunga tu moja kwa moja hii window. Kama hivyo unavyoona imenirudisha huku. Kwa mimi nikitaka kwenda kuikuta kazi yangu nitaminimize tu hii, ama nitafunga kama nimeshamaliza. Alafu nitakuja kwenye ile file ambalo nimesave. Nitaikuta kazi yangu hapa kwa jina ambalo niliweka, mazoezi kamili, na uwezo wa kuiplay na nikaiona hapo namna ambavyo inaonekana. Nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa pamoja nami. Nimekufundisha kitu kikubwa sana, naamini umepata mafunzo mazuri kabisa. Cha muhimu na cha msingi, usiache kusubscribe, lakini bonyeza kengele, na kama umevutiwa na hili basi unaweza ukagusa pia like, lakini comment yako ni muhimu pia, ili niweze kukuletea mambo mazuri zaidi na zaidi. Mimi naitwa Steve Mulaki, hadi wakati mwingine, na kushukuru sana. Asante. Zuma Online TV, the source of knowledge.